GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa. Na kukumbusha tu, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Karibu kwenye GenX Online TV. Hii ni GenX Online TV. Mimi nakukumbusha tu, kama haujawahi kusubscribe, subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi kupitia hapa hapa. Story kubwa ni juu ya klabu ya Simba leo hii kuchezea kichapo cha goli moja dhidi ya timu ya Mbeya City, mchezo ambao umemalizika Simba wakipoteza mchezo huo dakika ya 20 kabisa, wakifungwa na mchezaji Paul Nunga, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wa klabu ya Simba. Ukiangalia timu ya Mbeya City, wao wakiwa nyumbani wameweza kufanya mazuri zaidi na kupata ushindi huo mnono. Kitu kikubwa ni kwamba katika mchezo huo tuliona mchezaji Clatous Chama akiwa benchi, yani akitazama mpira akiwa sio miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi au wapo nje kusubiria kuingia, kitu ambacho kimepelekea mpaka wachezaji mashabiki kuwa na hamu na kutaka kumuona mchezaji huyo. Moja ya kitu ambacho kiliweza kujitokeza ni baada ya goli hilo, Clatous Chama alionekana yupo katika hali ya kawaida, kama kuumia hivi kwa sababu ya timu yake kuwa na mapenzi nayo, na matokeo ambayo yametokea sio kile ambacho alikuwa akitamani kukiona. Yote kwa yote, kupitia GenX Online TV tumekunukishia hapa hapa kwenye GenX Online TV, na kukumbusha tu usisahau ku subscribe ili mradi uweze kupata details, habari na matukio mengi ambayo yanakwenda kujiri kupitia GenX Online TV. Tunatumai kuna mengi zaidi ambayo hapa hapa tutakuletea. Usisahau ku subscribe. Bye bye.